هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، قول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوكم الإسلام. Mtume sallallahu alayhi wa sallama anasema ad-dinu nasiha. Dini ni nasaha. Dini ni kunasihiana. Ni wajibu wangu kuweza kukunasihi wewe, na ni wajibu wako ndugu yangu kuweza kuninasihi mimi. Kwa hiyo tumeamua katika mfululizo huu kuweza kutenga nasaha maalumu za kunasihiana kwa kila wiki mara moja, na ikimkinika hasa yaumul juma, siku ya Ijumaa, kuweza kutoa nasaha maalum. Nasaha zetu za leo tutaishi katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala inna abarra albir an yasila ar-rajulu wudda abihi. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu subhanahu wa ta'ala zimwendee, amesema anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kala, kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema inna abarra albir, hakika ya wema mkubwa zaidi an yasila rajulu wudda abihi, ni kuweza kuwaunga, kuweza kuunganisha au kuunganisha mtu wale watu waliokuwa ni vipenzi vya baba yake. Kwamba kumuona kwamba mtu fulani alikuwa ni mwema, ni kipenzi cha baba yangu katika mambo ya kheri, hata ikiwa mzazi ameshaondoka, na wewe pia ukaweza kuunga kufanya wema na mtu huyu, kama ambavyo hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anhuma imesema. Anasimulia Abdullah bin Dinar radhiyallahu anhu, anasema anna rajula min al-arabi laqiyahu bi tariqi Makkah, kwamba hakika ya mtu mmoja ambaye kwamba alitoka vijijini huko alimkuta Ibn Umar akiwa yuko katika njia inayoelekea Makkah. Fasallama alayhi Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar ibn al-Khattabi akamsalimia mtu huyu, huyu arabi anaitwa. Wahamalahu ala himari kana yarkabuhu, akamchukua, akampa lifti, akamchukua kwenye punda ambaye kwamba Abdullah bin Umar alikuwa anapanda. Wa atahu imamatu kana ta'ala ra'sihi, Abdullah bin Umar akavua kilemba alichokuwa juu ya kichwa chake na akampa yule mtu. Kala Ibn Dinar, Ibn Dinar akasema kumwambia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, fakulna lahu, tukasema kumwambia aslahakallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanye kuwa mwema zaidi ya Ibn Umar. Innahum al-Arab, hakika hao ni watu wa vijijini, wametoka mbali kabisa. Wa hum yaradhawna bil yasir, wanatosheka hata ukiwa kirimu kwa kitu kidogo tu kabisa. Kitu kidogo. Umefika pahala umempalifi na kilemba pia ukachukua ukampa. Faqala Ibn Umar akasema kumwambia Abdullah bin Dinari, akasema kwamba inna aba hadha kana wudda li Umar ibn al-Khattab, hakika ya baba yake huyu alikuwa ni kipenzi cha Umar ibn al-Khattab. Wa inni samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakul, na mimi nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema inna abarra al-birr silatu ar-rajuli ahla wuddi abihi, na mimi nilisikia mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wema uliokuwa mkubwa zaidi kabisa ni mtu kuweza kuunganisha kabisa vile vipenzi vya baba yake. Kwa hiyo angalia hapa kwamba Ibn Umar, yeye huyu mtoto huyu hakuwa rafiki na Umar ibn al-Khattab, lakini baba yake tu, ambao inawezekana wote wawili, Umar ibn al-Khattab hayupo tena na huyo kipenzi chake hayupo tena, lakini mtoto wake
Abdallah bin Umar alipolijua hili, akamkirimu ukarimu uliokuwa mkubwa kutokana na silsila ya mapenzi ya baba yake aliyokuwa nayo kwa mapenzi ya huyu kijana, na akafanya wema kwa kuweza kumfanyia huyu kijana, kwa kuweza kuchunga ule uslubu, ile ihtiram aliyokuwa nayo Umar ibn al-Khattab kababa wa kijana huyu. Kwa hivyo, ndugu yangu Muislamu, nasaha zangu kwako kama ninavyohusia na kuinasihi nafsi yangu, tupende kuweka alama zilizokuwa nzuri kama aliyoiweka Umar ibn al-Khattab na Abdallah ibn Umar, akaweza kurithi mema mazuri ambayo kwamba yalikuwa yanafanywa na baba yake. Mimi na wewe tujiulize, nini tumeacha nyuma yetu? Tunaachia urithi gani watoto wetu? Tuachie katika amali za kheri, za mapendano na mafahamiano ya watu, waje wakumbukie hili, waweze kurithi na kufuata nyayo zetu, na tuepuke kuweza kuacha uhasama baina yetu na marafiki zetu, baina yetu na majirani zetu, watoto wetu wasije wakarithi kitu cha aina hii ambacho sisi tutakuwa tumeshatangulia mbele ya haki. Ndugu yangu Muislamu, khairul kalam ma qalla wa dalla, maneno bora ni yaliyokuwa machache na yenye kuleta faida. Nataraji kwa maneno haya ukiyachukua yatakusaidia kwa maslahi yako duniani, kaburini na kesho akhera. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.